mama. Mm-hmm. Yule dada tayari kashafika. Ah, mwambie ingie geti si wazi. Kwani umeingiaje? Sio mkufungulie. Ingia dada. Ha? Ni huyu. Ah, subutu. Wewe unakwambiaje mimi? Mimi nataka masingo maza. Unaleta watu singeli singeli ipo hapo wa nini? Ha! Mtu amegongobala apaka kwa nyumba yangu mimi. Mimi nataka masingo maza. Lakini ni singo maza. Haja Mungu. Ya. Mama. Au basi. Unasikia blo? Yaani mademu kama hawa wanaita swaga za mchele mchele, pumba maandazi maharage. Mimi nateka. Eh, yule demu ana misi yule. Yaani nimemteka miezi 7 najua atapatikana lini na ajikana atarudi lini. Wee. Hao dali, hiyo ndio kuteka. Wewe nani? Nani? Wee, mambo yasio. Yasio. Yasio mbegi kuna kuteka huko lete funguo. Lete funguo haraka. Na chumba chako kipi? Hicho pa chumba chako kipi? Ila sikiliza. Baba, umwambie ukweli. Nyumba ya ulisi imeuzwa. Kwa hiyo pango yake kisha hii tena mkataba hakuna. Eh. Unyo kuteka na nyumba na ukizama nimezama mazima. Yaani, yani kwamba uibuki juu.